Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa ni Moha TV Kenya na leo tu mada ni nimeona kwa social media inazungumzia ni about Valentine. Asa leo tunataka tushike wenzetu, Waislamu wenzetu watueleze ubaya wa Valentine, kwa nini Valentine haruhusiwi kwa Uislamu hivyo na hivyo. Unajua sisi watu wengine tunakosea, kila mtu anakosea. Ukiambia ukieleza mtu akafuata pia ni sawa, inafaa tufuate kila vile watu wengine, maoni ya watu wengine watasema, na vile dini pia inataka. Yeah, because kila mtu anakosea. So leo hii video nimeifanya. Sawa, inshallah, wacha tuangalie watu inshallah. Halo, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Darwesh Hatib. Darwesh Hatib. Naam. Mashallah, mada leo unaijua? Sijui, labda unieleze. Mada leo inahusu Valentine. Valentine. So, Valentine kwa Uislamu inakubalika? Valentine kwa Uislamu haikubaliki hata. Kwa nini? Na Valentine katika Uislamu sisi tunaipinga, maana mtu akiwa katika sherehe kama hiyo anajiingiza katika maasi, ambayo kwamba sisi Mtume ametuambia kwamba watakaofuata ili uwe mwenye kuiga, ukiiga unafanya madhambi. Kwa hivyo hii sherehe kabisa sisi haturuhusiwi kusherekea, maana inatuongoza, inatuingiza katika maasi. Asi. Na inshallah khair. Shapokea kauli yako. Inshallah khair. Sawa, shukrani. Halo, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Isa Musioka. Isa Musioka. Mada leo umeijua? Kusema kweli kwa sasa ndio ni mada ya saa hii. Mada leo ni yani Valentine. Ndio Valentine ndio. Sasa wewe Valentine, wewe kwa Uislamu unaona vipi? Kwa Uislamu Valentine, kulingana na akida ya Uislamu, hatuna Valentine sisi. Sababu sisi tuambiwa dini yetu tunaitoa katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sasa tukiingia ndani katika hizo viwili utakuta Valentine ya iko. Sisi hatuna Valentine. Hakuna Valentine ya hiyo, iko upande mwingine, si katika Uislamu. Ndio. Na madada na vijana kwa Uislamu unahusia vipi? Mimi nawahusia kwanza wapate elimu. Ndio elimu, wajua sasa ukipata elimu inakutofautishia kujua haki na batili, halali na haramu. Kwa hivyo utajua haki uifuate na batili uachane nayo. Ndio. Inshallah khair. Ni hayo tu inshallah. Shukran. Sawa. Assalamu alaykum. Salam. Majina unaitwa nani? Naitwa Muhammad Ahmed Muhammad. Inshallah. So mada leo ni umeijua mada leo? Sijui. Mada leo inahusu Valentine. So kwa Uislamu Valentine ni vipi kwako? Valentine sisi kama Waislamu hatujui. Hamjui, haifai. Na we, madada zetu na mandugu zetu wa vijana wa Kiislamu unahusia vipi kuhusu Valentine? Ile kitu ni vitu ambaye ni watu ambaye wasio Waislamu ndio wanaamini. Ningewaomba wasikue watu ambaye wanafuatilia hiyo kitu. Wasimkoa hiyo kitu ni kama siku ya kawaida. Waislamu wanapendana siku zote. So ukisema ni siku moja takhususan ndio tutakuwa tunapendana, itakuwa sio mafunzo ya dini. So ningependa kwetu siku za kawaida na tuwe tu tunatekeleza venye dini inafunza. Inshallah khair. Inshallah, shukran. Naam, assalamu alaykum. Wa salaam Allah. Vipi, majina unaitwa nani? Majina naitwa Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Mada leo umeijua? Mada leo sijajua bado. Mada leo ni Valentine. Aha. Wewe kwa Uislamu Valentine unaona vipi? Valentine mimi naelewa kama si jambo la Uislamu. Si jambo la Uislamu. Yeah. Na madada zetu, vijana wetu, muona hii vitu wako sana umeingia ndani, unahusia vipi? Hii mambo imefuatiliwa sana na Waislamu wengi hata kwa social media. Na utakuta hiyo siku watu watakuwa wamevaa red. Yeah. Lakini leo unaona mimi hata mwenyewe nimevaa red. Yeah. Na ni Friday, siku ya kawaida. So wasifuatilie hayo mambo na wakae mbali nayo. Mbali nayo. Amin, inshallah, shukran. Je? Assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mashallah, majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Muhiddin Ibrahim. Mashallah. Mada leo umeijua? Mada leo naifahamu kabisa. Inaongelelea Valentines. Valentine. Wewe kwa Uislamu Valentine vipi kwako? Kwa Uislamu Valentines kwangu mimi sioni kama iko na maana.
haina maana kabisa. Kabisa. Na vijana wa watoto wetu wa kike au Waislamu unahusia vipi? Nahusia wasi promote anything about Valentines na wasisambaze chochote katika mtandao kuhusu upendo ama nini, kwa sababu dini yetu kila siku tunapendana. Yeah. Mashallah, khair. Shukran. Inshallah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nasikia wewe ni Mkristo, sio? Na sisi Waislamu Valentine tunaipinga. Wewe kwa maoni yako ni vipi kwa hii Valentine? Mimi kulingana na Valentine sitambui ni nini, na wala siisherekei, kwa sababu Valentine yenyewe haiko kwa Wakristo. Hayuko. I think it's a pagan. But mimi siisherekei mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe usherekei. Hasa wewe kwa Uislamu unaona vipi, unaweza uingia katika dini ya Uislamu ama uko vipi? Unataka kuniingiza kwenye dini la Kiislamu? Kama una Uislamu unapendelea, unapendelea hiyo. Mimi sina shida na dini ya Kiislamu. Ikiwa maombi nasikika, mimi naweza kuungana na Kiislamu, lakini wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Sawa sawa, shukran. Poa poa. Naam, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Kwa majina unaitwa nani? Muhammad Ibrahim Muhammad. Mashallah. Mada leo umeijua? Suji. Mada leo ni inahusu Valentine. Sasa kwa vijana na wanawake wetu, watoto wa kike wa Kiislamu, unahusia vipi? Sasa Valentine ni kitu haifai. Haifai kwa Waislamu, sababu upendo inatakana uwe kila siku. Siku na mchana, kila mwezi na kila siku. Lakini upendo ya siku moja, hiyo ni maasia. Maasia hiyo ni kafir. Mbaya. Hatubendi, haifai. Na watoto ya Waislamu wasi wakishiriki hiyo tabia. Hiyo ni tabia mbaya. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Majina unaitwa nani? Tua Huzaifa Abdul. Huzaifa Abdul. Leo mada leo umejua? Bado ndo hatunijulisha yani. Mada leo inahusu Valentine. Valentine. Kwa Waislamu Valentine wanaruhusu? Sasa shehe hapo. Mimi naona sika mimi yani. Ukiwa na mke wako si lazima tu naruhusiwa kumbaya tu kitu tu. Valentine. Kidogo tu. Juu mambo ya duniani tu hapa. Mambo ya duniani. Sasa maoni yako kwa vijana kuhusu Valentine na Uislamu, unajua wamesema waruhusu. Wewe maoni yako kwa vijana? Unajua kuna yani zile njia zenye natumika mbaya. Mtu anajipeleka tu vile, but sasa kiwa tu wewe uko na mke wako nyumbani huko, anachukua tu hapo kama watu nampelekea tu, inaisha tu hivyo hiyo Valentine. But sio vile ya kusema niende huko nifanye hivi ama tuende tunifanye nini. Sasa ndiye. Sasa nimekuelewa, imekuelewa. So useme wewe Valentine yako ni kama kila siku. Bas. Ni hivyo tu yani, kila siku yani. But mwanamke wako nampelekea kila siku nini? Ni hivyo tu. Sawa. Sio kwenda huko wewe na tumefanya nani mambo zingine huko ati. Yes, ndio. Ndio mbaya kabisa. Sawa, inshallah. Mashaallah. Okay, shukran. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Majina unaitwa nani? Ibrahim. Ibrahim. Mada leo umejua? Hapana. Mada leo inahusu Valentine. So wewe kwa Uislamu Valentine unasema vipi? Valentine. Majafahamu bado. Valentine hii itakuwa Sunday, sijui ya wapenda nao usiopenda na. Hiyo sasa hawezi kubaliana. Dini ya Kiislamu ikubaliani. So wewe vijana na watoto wa dini au wanawake unahusia vipi? Nahusiana, usia hage naye. Wahusu yani kwa advice, wape mawaidha kuhusu hiyo. Ushikamane na dini ya Uislamu. Usome, usifate ana ile sherehe yote na maneno yote ana watu ana anahusu
Hausi wana kitu wana, sharia wana, mitaja. Ya lakayo, shukra. Tushazo mbizia kuhusu Valentine, tumeshikashika wa Islamu wetu, wa dini, wameeleza kuhusu Valentine ni nini. Sasa, swala ndio yuko karibu kuanza. Tunataka watu waende kwanza waswali, wakisha swali kutoka, tutapata maoni yao kutoka kwao. Wamepokea vipi hii mada ya ustadh kuhusu Valentine. So, unajua wengi tunakosea kuhusu, tunakosea na wengine tunafaa turekebishwe. Yeah. Na tukirekebishwa, tunafuata maneno ya haki. So, karibuni katika Mwa TV Kenya, my Muslim viewers na Christian viewers, karibuni mpate maneno mazuri na tupate wote kuelimika. Inshallah.